Na Rais William Ruto amekashifu muundo wa mahakamati mpya ya kuchunguza madeni yanayomilikiwa na mashirika mbalimbali humu nchini. Rais Ruto anadai kuwa kamati hiyo ambayo imezinduliwa leo na Waziri wa Hazina ya Kitaifa Profesa Njuguna Ndungu haijafikia usawa wa kijinsia. Rais amependekeza idadi ya wanawake kuongezwa katika kamati hiyo ili kuwafikia usawa. Baraza la mawaziri liliidhinisha kuanzishwa kwa kamati hiyo maalum kukagua madeni ya humu nchini kwa kipindi kati ya mwaka 2005 na mwaka 2022. Kamati hiyo imezinduliwa kwenye ikulu ya Nairobi. Na mtazamaji, tuangazie taarifa nyingine, lakini hiyo taarifa bado inapikwa, tutakuandalia. Waziri Mkuu wa Czech Peter Fiala katika siku yake ya pili nchini amekuwa na mazungumzo na Rais William Ruto katika ikulu yake Nairobi. Ruto alieleza kwamba lengo kuu la Fiala kuzuru Kenya ni kuimarisha ushirikiano kati ya Kenya na Jamhuri ya Czech pamoja na kuendeleza sekta ya biashara ambayo itawapa wananchi fursa mbalimbali. Kulingana na viongozi hao, ushirikiano wa kibiashara baina ya mataifa hayo mawili yatawezesha ama utawezesha kuimarika kwa uchumi nchini. Makubaliano hayo yakitarajiwa kutiwa sahihi ifikapo Disemba tarehe 17 mwaka huu.